Hi loves, so kwenye hii video tunaenda kufanya maajabu kama ambavyo unaona. Naenda kukata hizi nywele, nimefikia tu time nataka kuzikata, nimechoka and all that, nataka mabadiliko. So, tutatoka pale kwenye afro mpaka kuja hapa. Hii style inaitwa tapered cut. Let us get started. Tuanze hii safari pamoja. I know wengi mnakuwa shock kwa nini nimekata nywele. So nywele zangu kama hivyo unavyoziona nimezichana vizuri, nakata mstari. Nitagawanyisha nywele ili niweze kupata level nzuri, niweze kupata nywele siweze kuwa na layers. So nimekata mstari, nimefuatisha hicho kifungu cha katikati. Nitatumia kona ya nyusi zangu kama mwongozo. Kwa hiyo nitakata pale kona ya nyusi zangu ilipoanzia. Nitakata nyusi kama hivi. So and then huko nyuma nakata kutoka upande mmoja wa sikio hapo mpaka hapo, lakini sio mpaka kutimiza kule upande wa pili. Yani ni kile kisehemu cha mbele, ile sehemu ya mbele nakata. Nimegawanyisha nyuma na mbele. Nyuma nimekata mstari umepita juu ya kisogo changu. So mbele na mafungu matatu kama ambavyo unaona. La katikati ni kubwa, hivyo za pembeni ni ndogo. Umeona? Kwa hiyo nyuma nimekata mstari juu ya kisogo, nimepata ile fungu kubwa la nyuma. Umeona kama hivi. Then nachoenda kufanya kingine, naenda kugawanyisha sasa zile za mbele, ile mafungu madogo ya kushoto na kulia nagawanyisha katika mafungu mawili. Kwa hiyo upande wa kushoto nitagawanyisha katika mafungu mawili, upande wa kulia nimegawanyisha mafungu mawili na nimezitenganisha na hivyo rubber band kama ambavyo ribbon rubber band kama ambavyo unaona. Nyuma pia ile fungu la nyuma nimeligawanyisha katika vifungu vidogo vidogo. Nimefanya hivyo mawili yao ya nyuma na hilo linalofuatia la tatu. Umeona? Na nimeweka vibanio, umeona nimepichanisha. Kibanio cha kwanza kabisa kisogoni kimeanzia chini kidogo, kinachofuata kimeanzia juu kidogo, ili nywele za chini kabisa ziwe fupi, alafu zinazofuata zinakuja kuwa ndefu kidogo, ndefu zaidi yake. Hapo nilikuwa Mungu wangu tu nimeshakata nywele, ndo nimeshakata. So then natumia tu kitana kusawazisha. Kujikata nywele mwenyewe sio kazi rahisi. Huku nilipo guys, vinyozi ukienda kunyoa nywele ila utakayolipa utajuta. Anyways, na huku watu wengi ni nywele za kizungu, kwa hiyo unaweza ukakupunyua huku. So nikata hicho cha pili. Unaweza kaona za nyuma kabisa ni fupi, zinazofuatia ni ndefu. Then narekebisha tu kusawazisha, natumia hicho kitana na kiweka kama hivyo, napitisha. Natumia kitana ili nisaidie kupata usawa wakati wa kukata hizo nywele. So ndio hivyo, hii style kama nilivyowaambia inaitwa tapered cut, na kama nilivyowaambia kwamba nimechoka tu kukaa na nywele and then nimetaka mabadiliko, and most of the time huku navaa wigi. So nikaona acha nikate, nipambane na kuzistyle na pia nijifunze vitu vipya, nifanye vitu vipya ambavyo vitanipa excitement na nini. So yeah. Kwa nywele scenario ni kwamba nyuma zinakuwa fupi, zinakuwa ndefu kidogo, zinakuwa ndefu zaidi ya hizo za nyuma. Hivyo kwa hiyo zinakuwa zina layers, umeona? Yeah. Kwa hizo za pembeni kama ambavyo unaona, nianza sasa kimstari kimoja kimoja, nakata mkasi na uelekezea mbele ili nipate ncha nzuri na ili nywele zikae na uwiano. Yaani sijui nikwambie, urefu ukae vile ambavyo nataka. Usijataka kukata ile kabisa tu kama zikalingana zote, mimi kichwa changu kidogo, kwa hiyo haitapendeza. Umeona? Afu nataka kufanya vitu vingi, nataka hii style ambayo itakuwa inanipa excitement ya kufanya vitu mbalimbali. So now tunaanza hii safari na tutafanya mitindo mingi sana kwa ajili ya nywele fupi. Yeah. Kwa nini nimekata nywele? Nimekata nywele kwa sababu nywele zangu nikaona nimezichoka. Moja, nimechoka kudeal na nywele ndefu kama hivi nyingi. Zinakuwa kwanza zinakula product, nimechoka tu. Sababu nisisingizie sijui kula product na nini, hivyo vyote ni kawaida sana. So za katikati zitakuwa ndefu, za huku pembeni kabisa huku karibia na sikio zitakuwa fupi, zinazofuatia zinakuwa ndefu. Kwa hiyo nimetengeneza two layers kama hivyo, wala hata sio kitu kigumu. Kwa hiyo nasawazisha hizo za katikati. And then kitu kingine, umeona hapa nywele nimekata, unaona hapa zipo ndefu, lakini nikija kuziosha shrink, zitakuwa fupi. Kwa hiyo itaonekana kama nimekata nywele fupi, lakini ndio hivyo, italingana na style nitakayofanya. Anyways, lakini ndio hivyo. Umeona hiyo layers nilizopata na nywele zimekaa vizuri kwa kweli nimependa. Ni kama mtu kaninyoa, kumbe nimejinyoa mwenyewe. Nimejitahidi kwa kweli, nimejiitahidi. Sijajiita Ramadhani.
Okay, so niliamka tu siku hiyo nikasema leo tunakata nywele, and then nikasema kwa kuwa hii safari ya nywele nimeanza na watu wangu wa YouTube, wacha nifanye video niwaonyeshe jinsi nimekata hii nywele, just in case mtu anataka kujikata nywele zake mwenyewe. Basi msikose video zinazokuja. Inayofuata nitaweka rangi kwenye nywele yangu, so usikose kuangalia rangi nitakayotumia. Sio bleach guys, kuna rangi nitatumia ambayo sio bleach. Nitakuonyesha hapa kwenye clip kinachofuata. Umeona? Unaweza kuona. So usikose video ijayo, tukutane. Bye bye.